hace que siento. Saizi nikikwambia nimetoka kwetu Meru. Mama yangu amenifukuza na imbaga na ule mtu nimekuja hapa kutafuta hata hapatikani. Ni nini mbaya inaendelea sababu nimesikia nikitoka pale nikasikia mnalia, nataka kujua shida ni nini. Jua vile tunaweza tukusaidia. Mimi sitoki huku hiki nchinji leo sitoki. Ni sawa. Yaani leo mtanipia hadi mangapa na wanisikilie kwa sababu huku mimi sitoki. Ni nini imefanyika? Hebu nielezee sababu sikuelewi. Nimekuja hivi na nikaona umevaa nguo ya shule. Na huko na mbaga na unalia jinda ni nini? Ndio mnataka kuelewa. Kuna kijana natafuta. Aha, nimeanza kuelewa. Endelea kijana. Huo kijana anafanga hizi vitu zinakaanga. Zinaitangwa sasunupu ndogi ndogi. Hizo vitu anafaa huku. Ananyororo singida saumbwa. Alafu ako na manywele hapa. Si hizi sa farasi. Saka ni nasoro. Alafu huku, huku amenyoa. Alafu sali niambia anaitwa John, John Tess Johanna. Huku naulizia hivyo wananiambia wanjui huyo mtu. Na niliambiwa hii ndio njia yake. Huyo kijana ndiye amekufanyia hivi? Kufanyia hii nini? Oh, hata hujanielezea shida ni nini. Shida ni gani? Ni nini uko na kielele pia wewe una? Nimetulia, nimenyenyekea. Shida ni gani basi? Nielezee tu. Huyo kijana niliambiwa kuna mtu ameniambia hapa kwa simu. Hii ndio njia yake hivi. Kwa sababu mara mingi nimempigia hasiki. Sasa mimi saisi mama angu ameniambia nijue vile nitafanya. Unajua sijakuelewa. Unatafuta kwa kuishi ama unatafuta kijana? Natafuta huyo kijana. Mimi sitaki kwa kuishi. Amefanya nini kijana? Sababu nimejaribu kukua na kielele ukaniambia ni ibuku. Alifunja mbusi mugu. Sasa ndio hiyo ndio kitu nasema. So kwa hivyo yeye ndio mwenye hii. Uko ndarasa gani? Kwa fomu tu. Hey. Yani watu vijana wameamua sasa hawatangojea hivi, watakula ikiwa kwa shamba. Wanaangalia kwa shamba pale wangojea hivi ndio. Ni nini wanakula? Ah pole. Nilikuwa naeleza. So umesema huyu kijana anakaa namna gani? Ako na hizi vitu sasa ni upundogi ndogi. Ngoja. Umesema alikwambia anaitwa Johanna? John, John Tess Johanna. Ako na manywele mrefu. Alafu unaona viatu zake? Hiyo akikunya kanyanga uwezi hisi.
Ama ni hizo viatu uliona, labda hiyo viatu ndio uliona ukasema vuta hizo viatu mali zinaenda. Lakini kuongea ukweli hata kama ni kwa kumbaya, hiyo kiatu ni ya pesa mingi. Hiyo ndio inaweza kuwa ilifanya ikakuchanganya. Ndio indevolose za kukanyaga kimakosa. Sasa unaongea anje. Ah pole pole. Huyu kijana namjua. Huyu kijana namjua alikuwa anaishi hapa. Alikuwa anafanya kazi hapa kwa. Leo? Leo kama si wewe ni wa nyumba 10 ni nini? Nini mbaya? Umesema ako na nywele mrefu? Eh. Ako na nywele mrefu. Wacha nikwambie ako na kengine amemas. Ako na masin. Shikilia tu hapo, shikilia tu hapo dakika moja tu. Dakika moja tu. Kania. Huyu ameamua kuniacha. Na wana ameamua kunitanganya. Wanaume mimi mzuri wanaume. Nitumwa wewe. Ni sasa nandaka dunia hizi. Angoja, kuja. Kuja. Supply sita jifika. Haya, tujipika. Kati ni kilonzo. Wewe unajisikia ile kitu unafanya? Wewe kati ni kilonzo. Ni kati nifanye nini? Wewe tujifiche wewe, ni nini? Unajificha nini? Kilo wewe hata wewe kilonzo ni mambo gani? Kuja, kuja. Acha nikwambie. Unipeleke wapi? Acha nikwambie kuja. Kutikodra tiseni mali. Kuja, kuja. Acha nikwambie. Tutakosana. Sasa kiwewe. Tutakosana. Kilonzo sasa. Tutakosana. Sasa kama wanaume. Unajua ni mtoto wa shule? Unajua ni mtoto wa shule? Sasa wewe unisikize kwanza. Unajua ni mtoto wa shule? Kwa hivyo umekuwa ukituangalia pale ukakuja kujificha. Fanya hivi. Si wewe ulimutisha na viatu. Akakufuata ukaenda ukafanya nini? Ukakanyaga. Sasa ndio ile. Mimi hakuna mali nilikuwa nafikia ni mtoto wa shule. Kwa nini hata unamsaidia kwa? Acha nikuulize kitu. Wakati alikuja wewe huku jua ni mtoto wa shule? Aliniambia kwa campus. Sasa wewe umemwambia kwa nini? Sasa fanya hivi. Umemwambia nini umemwambia? Amesema atoki hapo. Mpaka uende. Ni nini umemwambia? Inakuhusu nini wewe? Sasa nikwambie. Mimi ni wa nyumba 10 huko. Niliwekwa kwa nyumba 10. Kwa hivyo kitu yote inafanyika huko mimi lazima niuzishwe. Huyo ni mtoto wa shule na amefukuzwa kwao. Si ulikuwa unafurahia ukifanya hizo vitu? Acha ujinga. Si ulikuwa amefukuzwa kwao? Acha ujinga. Sio kuja, kuja tu. Kuja tu mueleze. Mimi niko na nini? Niko na nini? Hata hatuna umbaya. Niko na nini kilonzo? Hatuna umbaya. Napeleka wapi na hatuna umbaya yote. Tunasema tu uende tu umueleze, umwambie pole. Kuja. Kuja tu. Unamwambia tu pole, umwambie kitu kingine. Unajua hivi vitu? Nenda mpaka kwa prison. Mimi na nini? Acha nikwambie hiyo kitu ni kubwa inaonekana. Enda umwambie mimi. Wakati mlikuwa na yeye huku juu unaweza enda prison. Mwambie nilikuja nilikwangwa na pikipiki nikakufa. Sasa kuja amekuona. Sasa hizi mimi nacheza na mtu amekufa. Kuja. Kuja bwana. Wewe kuja. Kuja ndio huyu. Hata basi nitafute college. Msijana kuja ndio huyu. College. College ya nini? Ingia tu. Utakuja ndio huyo. ni anakaa hivi? Uliza mama la mwisho alikuwa anaonekana aje? Ngaini. Ndio huyo sasa. Angalia kazi ya mikono ya sole hizo mikono yako. Yeye tu yeye anavaanga bendera. Kwani uliongea saizi? Wewe mimi sasa umeanza kuleta aibu huku na umekuja kunionyesha nini? Aibu gani? Unakuja kunionyesha nini? Nilikustulipangana vizuri sana na wewe ni nini umeanza kuja kunionyesha? Tukapanga nini? Wewe kilonzo sasa unaweza enda. Siwezi enda kwa sababu kulingana na vile hiyo interaction tumekuwa naye pale. Acha basi tufanye hivi. Tunafanya hivi? Acha nikimbie na hapa. Leo nimekuambia sitoki huku. Nakuambia nani? Jonato kama ni Johana. Ulimuita Johana? Aliniambia anaitwa Njoni Njotes Johana. Vile tu Johana aliluka kutoka kwa nini akaingia ndani ya samaki. Utatutoka hivyo. Ndio hii. Ulikuwa unanisika mkono. Wewe nikuulize hivi. Ngoja. Nikuulize ulijua huyu ni mtoto wa shule? Aliniambia kwa campus. Aliniambia kwa campus. Sasa mimi kuniambia ni mtoto wa shule. Anisunguka uniambia kama ni kaka campus. Ngoja, ngoja. Ndio maana alisema kunisunguka ukiniambia. Wewe zunguka umuoneshe mimi nitakuona kitu gani. Usinishike mimi. Ngoja. Nikuulize hivi. Wewe ulijua huyu ni mtoto wa shule? Aliniambia kwa campus na kona kitambulisho. Sasa mimi kuanza. Wewe uko na kitambulisho? Aliangalia kama niko nayo. Uliangalia kama uko nayo? Kwa nini yako alinidanganya kwa nini? Wewe ulimdanganya? Hapana, mimi sikukwambia niko campus, nikwambia niko shule. Iko wapi evidence ati niko? Sasa nikuulize, sasa hapo unafaa ujue hapa ulikanyaga malagwe kama banda iko kwa shamba. Sasa kilonzo kitu unafaa ujue ukiona mtoto amevaa uniform, hiyo ni mali ya serikali. Mimi sitaki kujua, mimi kilonzo niko shule aje hata ni yangu.
Hadi? Ukoshua aje ni yangu. Wewe ukoshua aje ni yake. Ukoshua aje ni yangu. Ukoshua aje ni yake. Ukoshua na nini? Ukoshua aje ni yangu. Oh, unataka kufanya ile kitu inafanywa hali na wasungu. Utafanya DNA. Si ufanyie ikiwa kwa mwili. Sasa utafanya hivi. Na pesa yake. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Huyu ni mtoto wa shule, tutafanya hivi. Tutaenda tu kwa chief tuangalie. Eh, tuenda kwa. Ah, tunaenda. Kale na goma. Tunaenda kwa chief. Na goma. Mwanda na nani? Nani? Hii simu yako iko na nini? Hata sijabeba simu. Nitakusika. Ah, usitishie, usimtishie. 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 Usikanyata ni mtu kama huyo. Usitishie nishike kidogo. Kwanza mtu asinishike kidogo. Usitishie mtoto. Huyu ni mtoto wa shule. Usimutishe. Tawa sawa. Anasema kuna mimba yangu, kuna mimba yangu gani? Tunafanya hivi, hii maneno tunaenda kuongelea kwa chini. Mimi nakanikana na nikeka. Tunafanya hivi, sikiza. Nakanikana na nikeka mtu mimi. Kila mtu anyamaze. Sikia. Imu ndo. Tuongee vizuri. Sema. Uliniambia wewe ni mtoto wa shule? Eh. Shule gani? Shule nilisema shule huku sinda ukitaka kunjua. Aliniambia ni wa campus. Hakuna. So alisema shule. Unafikia huyu ni mtoto. Ngoja. Huyu mjanzo. Unafikia huyu ni mtoto huyu. Huyu huyu. Huyu anaanza kuzu gai. Uyu. Kwa hivyo nika mjuaji. Kwa hivyo ukipatiana nditelsa nini. Uzi mtoto. Hata wewe ungekuwa hapo Kilonzo. Ungesema ni mtu akona 35 years. Njio sasa. Tume... Aka kona experience au usione kama ati. Kwa hivyo ni umekubali uli nini. Umekubali. Kwa hivyo umekubali uli nini. Jakubali. Hakuna vile unaweza jua mambo experience bila practical. Unatema ni kubeba. Haa weba mali yako. Nishikie. Haa we. Cheki. Yote ni mali yako. Yote ni mali yako. Yote ni mali yako. Beba tuende. Beba tuende. Hii lazima tuende tumalizie huko mbele. Wewe na wewe ni unafurahia. Lazima tuende tumalizie huko mbele. Hmm? Beba tu, beba tu. Sasa kwa nini unataka? Unataka tuendelee kubeba ama tuweke chini? Eh, tuweke chini. Tuongelee maneno. Acha tuongee. Acha tuongee. Eh? Acha tuongee. Lakini unajua hata tukimaliza kuongea lazima serikali ijue maneno sababu. Lakini umekubali. Mimi kiko ni kiangu. Umekubali? Kwa hiyo maneno tutaenda kuongea kwa polisi. Lakini lazima serikali ijue. So watazamaji wote ambao tuko hapa ungependa kuambia watu kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza suspect. Ya mimi ningetaka kuambia mzee kila mzee kasi hizi watu wana rudi shule. Wacha tuangalie wasichana wetu, wacha tuwalinde. Usitake advantage ya mzee. Saa zingine mademo anaingia kwa hii mess kwa sababu ya kuwa desperate. Demo amekuja kuongea na wewe akiona kwa utamsaidia but unataka favor in return. So wacha tuchunge wasichana wetu. She's your sister. Na kama si sister yako ni sister ya mzee. Penyozi kataka sister yako afanywe kitu manzee usitikie kufanya hivyo. So wase tuweke wasichana wetu safe. Wacha wasome, msupport venye utaweza but tusitumia watu vibaya. Yeah. Wewe ungependa kusema nini? Hata nyinyi mmeona kenye kilinitendekea. Ukweli ni kwamba aki mtu anga muangalie tu watoto wa shule. Because they are the leaders of tomorrow. Na ukijipata umefanya mtoto wa wenyewe hivyo, ujui ile soro unaleta kwa wazazi wake. So please take care of. Malisia kwa majina ni Kilonzo, ningependa kusema hii ujumbe ifikie kila mtu. Msichana as long as miaka yake iko chini ya 18, huyo ni mtoto wa serikali. Tafadhali, tafadhali. Don't touch. Wachana na yeye asome. She is the future. Bola tu ni chini ya miaka 18. Hizi Kilonzo anaongea ni sheria nani? Hii ukienda kotini hata utaulizwa ni bola ni under 18. Wewe hauna bahati. So, to avoid. Na kuna wanaume wengi sana vijana wadogo wamefungwa sababu ya hii makosa. So, let's avoid. Hawa vijana wangekuwa kuinje wanajenga taifa lakini sasa wamewekwa ndani kwa sababu ya hizi makosa ndogo ndogo. Ukiona mwanafunzi wachana na yeye. Chini ya miaka 18 wachana na yeye. Kuna hawa kubwa ni wengi hata hatuwezi maliza. Hawa namna gani? Simu nipeleke sasa ndani. Eh? Tunaenda kwa chief. Tunaenda kwa chief. Tumalize hiyo maneno.